Na huku hao ya kijiri, maspika na wabunge wa kaunti sasa wanaitaka serikali kuwapa walinzi na hata silaha. Hii ni kufuatia kutoweka kwa spika wa embu Kariuki Mate siku tatu zilizopita hapa jijini Nairobi. Akizungumza mjini Kisumu, naibu wa muungano wa maspika wa kaunti Albert Kochei ameelezea wasiwasi wake na kusema kuwa maspika huenda wakalengwa na watu ambao wanajihusisha katika ufisadi. If the members of county assembly are not feeling safe, then the problem is we are not likely to be able to perform the constitutional mandate of oversight, legislation and representation in the county assemblies. And the kind of transactions that take place in the county assembly might not be known by the public, but I know very well that especially when it comes to oversight, they are trading on dangerous grounds.